kurengwa mkono wa kutegemea. Najua tuko katikati ya mwaka. Shetani hana haja, anataka kukudisappoint. Shetani anataka kumaliza tegemeo yako. How many people mulio hapa today? Mkono ule ulitegemea. Mkono wa kukuleta Nairobi ulikuambia hakuna nafasi. Watesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyo waagiza. God bless you. Kwa hivyo, kuna mtu amejitahidi kutulia. Mimi sitaki mambo mengi. Mimi sitaki. Lakini unapata, hata kama unafanya kazi na mikono yako, kunae hiyo mkono unategemea. Hiyo ndio inafujwa tu. Hiyo ndio inaona shida. Umejitahidi. Tukirudi pale nyuma, hata kama tunajitahidi kufanya kazi yetu, kuna mambo inatukuta. Biblia inasema na mkono wa askari ambaye mfalme aliyomtegemea sana akaanguka chini akakanyango. Come on. Hapo tulikuwa tunasoma kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa 2. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Tusome. Through the 11, mstari wa 17. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni hata akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu. Tunasema mkono wa kutegemea. Yes. Listen. Watu watakanyaga mkono ule unategemea sana. Usipoombea. Unaona hiyo symptoms? Umeanza kuona. Biblia inasema for many years this man alikuwa ametegemewa na mfalme. Look at this. Atena akida alikuwa mkono wa kutegemea. Amen. Ni lazima uombeage si kupata tu. Baada ya kupata, ombeaga kile chochote unategemea. About your retirement, about your future, about your tomorrow. Bwana Yesu apewe sifa. About your people. Watu wengi mnaomba mpate pesa, lakini shetani anajua hizo ndio mnategemea. Atasikanyanga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu wako hapa, kulikava ita take long. Why? Juu alipata pressure ya inchi. Pressure, hajaiishi maisha yake. Amesoma masomo yote. Umeshika ngapi? Lete pesa, weka kwa bank, ni sababa. Shamba, lima, kahawa, iko hapo. So, amelimia baba, kahawa ni kake, majani ni ya baba, shamba ni ya baba. Wakati utakuja kurealize, you are living your own life. Unaasa kupata. Mkono wa kutegemea, ulishafujika. Unaasa kusema, watoto wangu hata hawafikiriagi. Community haifikiriagi. Watu wanaogeaje juu yetu. Leo ningelitaka. Biblia inasema, huyu mfalme alikuwa anategemea huyu. Hata akiogea, akona kiburi juu yeye ni mtoto wa mfalme. Are you together? Hata akisema, hata bigu. Juu yeye, ni ultimate man wa mfalme. Haogei mambo yake. Kwa hivyo, hija yote ikishika Israeli, yeye alikuwa kama mtoto wa sonko. Haku suffocate, haku suffer. Naye mfalme anafujika moyo hapa. Anasema ule askari ndio ninategemea. Na Biblia inasema juu ya kutegemewa na askari. Yeye hakujali. Yeye alikanyangwa ili mfalme ahaibike. Kuna mtu ambaye katika Bible napenda na wengine ambaye naona characteristic. Alikuwa mshauri wa Sauli na tena akawa mshauri wa Daudi. Na Bible inasema wakati alikuwa anaenda akashauri Daudi. Lakini Simei na Siba wakapanga jama Aidhofeli auliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Aidhofeli alikuwa tegemeo na tegemeo la mfalme. Shetani anatumana tegemeo lako, the future yako. Tegemeo is another significant of your future. Future yako, kile unategemea. Sasa shetani anaona hawezani na wewe.
Anajulikana wewe ameshindwa na vita yako. Anaguzaga tegemeo lako. Anajua wewe hata akipigana na wewe hawezi. Wewe ni muobezi, wewe unatoa sadaka, unaenda ataenda kwa mali yako. You know, mfalme alijua ule ni tegemeo lakini yeye hakumpea ulinzi. Take this. Hiyo pesa siko kwa account. Siombeage. Na ninaambiaga watu wakati mwingine, if you have a million in account, just take a seed of protection. Unapataka mda, nilikuwa, nimesave, nimeka, hebu nikuambia, sasa, hizo pesa simefurishwa, simepata kitu. Obea Bwana, sema hii pesa ni tegemeo. Najua kuna mahanka, nimetoa hii sadaka, ninajua ninatoaga tithe, lakini natolea hii pesa, sadaka. Ya, hakuna mtu, wala kitu, hii ni ulinzi wa pesa zangu. Pokeeni neema in Jesus name. Look at this. Ame, ye mfalme anajua huyu mtu ndio wa kutegemea. Lakini ye hamweke yuri. Are you getting? Yeye analinda. Anajua huyu ndio mlinzi wangu. Huyu ndio mkono wangu wa kutegemea. Na akamwachilia. Hakumwekea ulinzi. Na ndipo watu walipokuja hapo hapo akaanguka chini. Ni vizuri vitu zile tunategemea. Na sile mikono ya kutegemea. Hata kama ukijua you are very smart in your hand, your brain work good, watu hawata ataki mahali ingine, watakuja kucreate confusion in your mind, so that you are not going to make a good decision. Watu wale wabaya ni werefu, watu wabaya ni good in making decision, watu wale wabaya ni smart katika mahesabu, maisha yao, walijulikana ni werefu katika kichwa. Shetani hataguza mguu. Hataguza mguu. Atakuletea under pressure. Atakuletea mambo mengi. Ichanganye akili zako mpaka ushindwe kuamuaga. So siku ya leo naongelesha mtu alio hapa. Usichanganyikiwe tafadhali. Usichanganyikiwe. Na kama akili zako, kila mtu ana kiungo ile ambacho ni mahiri kwake. Na ndipo the book of Ephesians inasema ya kwamba, oh, faeni silaha. Farisha miguu yako silaha. Kiatu ifarishwe boot. Kisho iweko helmet. Helmet ni kwa watu wale. There. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu naongelesha. Watu wabaye, how they are thinking tank. Waesa kuwa device. Huyo mtu hata kama uko chini, hata kuombea, aesa kukuambia kitu, utano loud. Maisha yako ichenjiwe. Juu kukikosa ushauri, roho atakuja wakanye ama wapige. Leo ninaombea mtu ambaye ako hapa. Biblia inasema Sulaimani alipewa nini? Sulaimani alipewa nini? Lakini Biblia inasema baada ya Sulaimani kupewa wisdom, yeye hakuenda kwa watu wale wasomi. Waongezee maarifa. Biblia inasema naye Sulaimani alipopata hekima, hakutembea na wazee werefu, alitembea na vijana wa rika yake, badala wa muogose vile wataogosa inchi, akapoteza. Biblia inasema akatawala muda mdogo. Akatawala? Israeli kuwa inategemea akili za, lakini ika mkono wa kutegemea ama akili za kutegemea sikasha? Semeni sikatabala. Sika chapwa. Amen. Kuna watu tulio hapa wako kama Sulaiman. They are very clever. Ulimaliza university. Ulimaliza college. Lakini disappointed brain. Ulipatana mtu badala ya kumotivate. Kukwambia hiyo kosi umefanya, hakuna mahali inaendaga. Hii ni old school. Na umemaliza miaka 6 ama miaka 8. Lakini angekwambia, oh, knowledge is interpretations of life. When you get knowledge, you will be able to interpret life. Congratulations. You can get another shortico. Uye mtu amekusaidia. Tukisoma katika kitabu ya Waamuzi inasema ya kwamba ate Sulaimani. Amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 6. Mfalme Roboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulaimani baba yake. Alipokuwa hai akasema,
Mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Saba, wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Nane, lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Listen, alipokataa aliadvisiwa, kuna mambo naweza shauri mtu hapa akatae ama hata mimi nishauriwe. That is why we pray to have somebody who can advise him. Ni vizuri unaita mtu hata kama ni mdogo aje. Ukiona anakusaidia muite. Mfalme huyu anaitwa aje? Rehoboamu. Semeni Rehoboamu. Ukisoma hadithi ya Rehoboamu, ni mtu ule alishauri watu wengi sana. Na aliposhauri watu wengi, akaenda na wao. Akajua huyu kijana ni mdogo, lakini ako na maarifa na hekima nyingi. Suleimani akamuita mbele ya watu. Akamwambia, hii njia pita. Wewe ukiona ni mzuri utaona, lakini hapa itakumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Jua hata kama uko na maarifa, kuna speed ya maarifa. Each and every knowledge has its own speed. Each and every knowledge. Kila maarifa yote ina bio yake. Kuna ile maarifa haiendagi haraka. Shikeni neema siku ya leo. Bible inasema ya kwamba akaambia ukifanya hii njia, hawa watu watakupenda. Lakini badala ashike ile ushauri, the depending mind ikawa destroyed. How many people tulio hapa leo, ninataka mulikave. Mtu alikuwa very smart, leo depended behind, depending mind, depended money. Abaya sigejega na sibadilisha maisha yenu. Either ulikonio ukafujika moyo, either uliporo ikaisha, either ulifujwa moyo. Leo nigelitaka kukuombea ya kwamba siku ya leo tutairikava in Jesus name. Leo ninataka tuombe. Hiyo ya jana iliharibika, lakini laudi hii Jehova Mungu wetu ata protect na ata feature mikono yako, akili zako, uzao wako, masomo yako na afya yako in Jesus name. Simpokee neema in Jesus name. Simpokee nguvu kwa upendo wa Bwana. Yes, others we lost. Watu wengine, lakini kuna grace of recovering. Waweza sema pasa, nilipoteza. Hapana, lakini kuna recovering. Joel 2:25 inasema, I will pay all the lost years. Sikiza. Kuna vitu ya kurecover. Lost years, lost time, lost may. Hizo vitu zote. So, sema mkono wa kutegemewa. Utafunguliwa. Utakuwa free. Utakuwa safe. Kwa jina la Yesu. Amen. I believe that today. Msikilizaji wangu mahali pale ulipo, nataka tu kukuombea. Yesa kuwa mahali pale ulipo. Mkono wako wa kutegemewa biashara, mkono wako wa watoto umefika mwisho. Lakini pokea kibali. Mikono yako itafunguliwa njia. Hautakanyangwa kama vile akida aliyokuwa tegemeo la mfalme alikanyangwa. Pokea kibali in Jesus name. Amen. Kuna watu wabaye